Bwana mmoja kule Alexandria alikuwa ana hamu sana apate gari. Ni dhiki kutembea kwa mguu, ana hamu apate gari. Yeye mlokaa hapa mnaonaje? Niye vipi? Si hatuna hamu ya gari? Inshallah Mungu atupe gari, lakini kwa kheri, atuchagulie mwenyewe. Yule bwana ana hamu sana na gari, lakini miskini hana kitu. Amefanya shughuli zake, ni mkulima, atende kule, analima tende zake. Siku moja wakati anapalia tende zake, faltakata hajaran, akaokota jiwe. Wajada hajaran, kakuta jiwe kama rangi haielewi, ni jiwe. Akaona jambo gani hili bwana, akalichukua akaliweka pembeni, akaendelea kusafisha mitende yake. Umefika muda anataka kurudi zake nyumbani, basi kalibeba lile jiwe na panga lake hapa, jiwe analichezea mkononi. Faltaka birajulin fi athnai tariqihi, njiani kakutana na mtu Arabia, yule mtu mzungu kutoka Ulaya. Kamwangalia yule mkulima anajua anavyosharefefu. Yule mzungu akafahamu kile ni nini, kajua kile ni kitu gani. Akabana, ya hadha dawilni haja, hebu nipe ile jiwe. Nimelikuta shamba bwana, jiwe langu. Sawa, nipe mimi. Kidogo akafanya shaka, mbona nataka jiwe langu? Kwani kuna nini? Akamwambia, nipe jiwe, mimi nitakupa unachotaka. Yaani jiwe hili nipe mimi, wa ana sautika ma turidu, nitakupa utakalo, mimi nipe hilo jiwe tu. Akamwambia, uridi sayara, mimi shida yangu ni gari, mimi nataka gari tu. Akamwambia, twende nifuate. Huko kwetu mnaita nini? Showroom. Ampeleka showroom. Akamwambia, chagua gari utakalwa. Mimi ndio napata gari leo, kisa ni hiki kijiwe hiki, ndio unaniambia mimi nichukue gari? Waislamu kanuni nasema hivi, kullu man ya'rifu al-matluba yahkiri ma badal. Kila mtu anayejua thamani ya anachokitafuta anaipa thamani ndogo anachotoa yeye. Ukiwa utafuta jambo unajua thamani yake, basi unachotoa yeye hakina thamani muda huo. Mimi nachagua gari ninayotaka. Faktara sayara, mkibtu ya watu pale kachagua gari, ndio haja yake. Mzungu kachukua jiwe. Yule mzungu anakaa kunaitwa Swiss, ndio kwake kule. Akenda zake nyumbani, ile jiwe kaliswalifu namna gani sijui, kwa biashara. Yule mzungu kaupata utajiri mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ameweka ardhini hazina nyingi sana huko. Sababu ni kuwa si hatuzijui tu basi, ziko ardhini. Mzungu katajirika bwana. Siku moja katoka Suez, amekwenda zake kule Al-Iskandaria, amekwenda. Amemkuta yule bwana alompa jiwe. Akabara salama, yafaharukum tayyibin kayfa siha, alhamdulillah. Bwana nakualika njoo nyumbani mtembelee. Yaani yule mzungu anaona yule alompa utajiri huyo. Mpaka nyumbani. Akifika nyumbani, akamwambia, kullu ma tara huna asluha min tilka alhajar, kila unachokiona hapa kwangu utajiri ulopindukia, shimbuko lake ni lile jiwe ulonipa lile. Sasa atafanyaje? Ndio basi tena ile kusudi kwa gari bwana, wewe ulichukua gari, mimi nikapata jiwe, basi jiwe ndio limezaa haya. Wewe gari inakusumbua uko mbovu, inataka vipuri, inataka gereji, inataka yeye jiwe limetengeneza mambo huko. Fantaha al-amru, wakawachana. Imefika siku, huyu bwana alopata gari mpya ana rafiki yake mpenzi, amekuja kumwazima gari. Na katika kitu kigumu kuwazima mtu ni gari ikiwa mpya. Gari mpya. Ukienda kumwazima mtu gari mpya, uanze na kunuti kwanza, umuombe Mungu kwanza hakupi. Mtu ambaye hajawahi kumiliki gari, mara amekabidhiwa funguo ya gari mpya, anavyoihisi ile gari yake moyoni, anaona hata nzi akitua anachafua. Nzi pia asitue, lakini mpe muda tu, mpe muda miezi 5, 6, mwaka. Ukifika mwaka sasa, sio tu hata nzi, hata kuku akiingia akataga hamna tatizo, maana kashalizoea sagari lake. Amekuja rafiki, niazime gari. Bwana wewe na mimi sasa,
Wasema Wapemba, kisu kimefika mfupa, kata mfupa, siwezi kukunyima. Jamanini, kuna urafiki unaitwa bitana, sio? Kuna ule urafiki mwandani. Kuna mtu wewe unakuwa rafiki yake kwa daraja ya kwamba lake lako na la kwake la kwako, sio? Kuna marafiki mpaka uvaliana nguo. Sasa akivua nguo rafiki yake anapitia anavaa, wala hakuna tabu. Una urafiki unafika hapo. Ila zama hizi nakutahadharisha, zama hizi nakutahadharisha na marafiki. Hizi zama sio zama za marafiki. Zama hizi kuwa peke yako ni aula kuliko kuwa na marafiki. Makundi ya marafiki zama hizi ukiwa nayo, ujue una kikosi kinakupeleka motoni. Umepata kundi na kusindikiza motoni. Basi kanungunika pale kidogo, akaona bana, mwandani wangu huyu, bana, fungo shingo upande, fungo hili, lakini kuwa mwangalifu. Gari yenyewe unaiona bwana, hii gari mpya hii, hamna tabu bwana. Rafiki amechukua gari ya mwenziwe, kumbe rafiki yule hana safari. Aliwapata wezi, wanaitwa kutoa uturk. Unajua kutoa uturk? Majambazi. Kawapata wezi, wana msafara, wanakwenda fanya uhalifu. Akamwambia, jamani, mimi nina gari, mtanipa pesa? Sawa, tupe gari. Wakapatana gari, anategemea yule rafiki yake yule mwenye jiwe. Fi awali mara gari inakwenda kwenye uhalifu, na imepita miaka, anaomba apate nini? Apate gari. Wamepewa gari, watu wamekwenda nayo kwenye uhalifu. Mauhalifu umefanyika, kulitokea na mauaji, wameua watu kidogo wale. Ngoshani ya majambazi, sio? Wakaja watu wa dola, wakadhibiti lile tendo, wakakamata watu. Wale majambazi mahodari walikimbia bwana. Amebaki yule mtu aliyozima gari kule. Akakamatwa na gari ikakamatwa. Akapelekwa huko kwa mabwana wakubwa. Magari ikishikwa, ikipelekwa huko, hapa kwetu ni TRA, wakiingia kwenye mtandao mara moja wanajua gari ni ya nani. Unanielewa? Ikatafutwa gari, ikafahamika ni ya nani, huko Skandaria kule. Akenda akakamatwa. Alipokamatwa ikaanza kesi mahakamani. Mwisho wa siku alihukumiwa kufungwa miaka 10. Kufungwa miaka 10 na kutaifisha ile gari. Na waulizeni swali, huyu mtu angejua hii tamani yake ya tamaa ya gari, akija akaipata gari ataishia gerezani. Angetaka gari angeacha. Mwacheni Mungu akuchagulieni cha kufanya, msichague wenyewe, kesho yenu hamuijui. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.